Yeah, so ni kuku, umesema vizuri ndoka viiga. Kuna vita inafanyika inatokana pale na watu wa Viiga ama tunaweza sema watu wa Kakamega ama Waluya in general. Vita ya Peter Salasia na Baraza. Vita unajua Salasia na Baraza ni watu wa Kakamega. Sasa huyu Salasia si hao watu wote wako Azimio. Sasa sijui ni kwa nini wanapigana. Najua mmoja angekuwa Kenya Kwanza, mwingine akuwa Azimio, hapo ndiye tungeelewa. Lakini si unaona Salasi aliyechaguliwa kwa tikite ya DAP, huyu Baraza kachaguliwa kwa chama cha ODM. Hasa tujui ni nini mbaya, ama Peter Salasi anatumiwa na Ruto. Yeah. Okay, Salasi juzi gari yake iliharibika after wametoka ile matanga, uliona? Matanga hii imekuwa mumiasi. Yes. Yeah. Gari yake ilikuwa imegongwa. Unaona gari yake ilikuwa imegongwa ama ni kitu tu yenye alijitengenezea kiki? Hiyo sasa siwezi elewa sababu siwezi danganya. Niliona imeharibika, sasa sijui yaligongwa ama ni kitu yenye alijitengenezea. Hapo siwezi danganya. Baada ya hiyo Peter Salasi ameweza kusema vita ikiendelea hivi atatoka Azimio na ataenda kwa chama ya Ruto. Mm-hmm. Sasa ndiye nimekuambia Peter Salasia ni kama amenunuliwa na Ruto kumpiga Baraza vita. Yeah. Najua kama kawaida mumiasi kulikuwa na huyu mbunge Ashiari alikuwa anaunga Ruto mkono. Sasa ni kama Ruto amemwambia Mumiasi, eneo la Mumiasi tunataka tulibadilisha nirudi kwa Ruto. Sasa nipoza huyo Salasia ni kama napigana na Baraza hivyo. Yeah. Okay, tukimalizia wewe kama Mluya, Mumias iko hapo na Mumias Sugar. Salasi anapigania watu wa Mumias. Ili ndio hiyo nini Sugar Company iweze kuendelea na kuandika wajakazi wengi ndio kazi ya kutofanya kazi iweze kumalizika hii Kenya. Na anasema Baraza ana udhuru watu, anatumia pesa ya umma vibaya. Kwa maoni yako unaonaje? Baraza anatumia pesa ya umma vibaya. Sasa huyu Salasia ndiye ninakuuliza, Salasia ameingia bunge juzi. Wakati ameingia bunge juzi kulikuwa hapo wabunge walishindwa kuamusha ile kampuni. Sasa huyu Salasia ataweza? Hawezi. Hiyo Mumiasi sisi tunaweza sema hiyo ilikufa namna hiyo. Kama saa hii Ruto unaona vile anauza makampuni, hiyo ni kama hata sayari amesauza. Hata Salasi afanye namna gani Mumiasi iweze kufufuka. Yeah. Okay, hapa Nairobi unaishi kwa maeneo gani? Mimi naikaa hapa Soweto. Okay, Soweto. MP wetu ni Babu Owino. Babu anataka kwa governor 2027. Na hapa tuko na timu Wanyonyi, vile wewe ni Mluya tuko na timu Wanyonyi. Ni nani ambaye unaweza taka sana atuongoze, unaweza ona anaweza leta tofauti? Sasa hivi bila mimi kuegemea ukabila, mimi nampenda Babu Owino. Yeah, Babu Owino anaweza leta mabadiliko hapa Nairobi. Najua Babu Owino uzuri wake, hata hizi mabasari huwa nagawa kila mtu. Kila mtu, hapo ndipoza tunapenda Babu Owino. Hata mimi nilipigia Ruto nikapatia Babu Owino. Hivyo ndiye nilifanya. Babu Owino si mbaya. Babu Owino ndiye akiwa governor tutasikia vizuri. Ya, kama mimi nitapatia Babu Owino kama nitakuwa. Ya. Ongea na Babu Owino umwambie unamngoja pale kwenye debe umpigie kura 2027. Haya kijana Babu Owino, 2027 mimi nakuhakikishia kwamba ukisimama kiti ya ugavana hapa Nairobi, mimi kura yangu nitaamka ile masaa tunaamkanga ya saa 8 tutaenda kupatia we kura yangu Babu Owino, sababu hata mimi natarajia basari mwaka ujao. Mtoto wangu saa hii alipata marks mzuri sana, ana join form 1. Ninahitaji basari yako. Ipoza na kuambia Babu Owino, simama kiti ya ugavana, tutakupitisha bila kupinga. Yes, karibu. Okay. Yeah. Sasa kwa wale ambao bado hawajui majina yako, kuna social media uko nayo? Social media ya? Facebook uko? Niko kwa Facebook, niko kwa WhatsApp. Yeah. Unajiita aje pale Facebook? Ni Wilson. Bado tu najiita Wilson. Wilson tu hivyo peke yake? Wilson Awati.
Wilson Awati. Okay, asante sana ndugu yangu. Next time tunarudi kutafuta uweze kuongea na governor wako 2027. Naweza shukuru sana mkiniletea Babu Owino. Yes. Okay, sawa, asante. Sana. Okay, asante sana. Asante sana. Nawe pia. Haya.